kiasi. Mimi si nimekuja ilikuwa haijaanza kufunga. Mvalishe, vali jivalishe. Mshangana kesho. Smile, Chris Brown. Solange, mwambia Chris Brown a smile. Mimi mwambie. Kwani wewe unaambia nani? Si vizuri. This is the matumbos, the ribs. That is juu mapati za mbuzi. Smile, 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 smile. Mkipigwa picha mna smile. Chris Brown smile please. Hadi ana blush paka. Sasa ndo ni tu. Stop talking. Usinichokeshe. Kama na video na nikitaka kuongea hata nifanye nini. Chris Brown smile. Smile for the picture. You have a new Chris Brown here. You can see. Yenye alikosa ni dye ya brown ya meno. Hii ishaanza kunuka. Hii. Hey, Mungu baba. Ndio hiyo matumbo. Inanuka sana. Nanuka smart. Uko sawa. Nanuka smart opposite. Simu yangu. Nanuka smart opposite. There is the head. That is the person who is chingaring. Uliza wenye wanachinjanga watakwele. Ilikuwa paka na mavi. Iko na bidii. Mimi nilikupea viatu hata na shangaa liko wapi? Uliziacha hapo nje ya nini? Ni nini? Hapana, skaini wote msisumbuane hapa. Kumuonesha mwenyewe mchezo. Mbuzi. Unataka kuonesha mchezo wako? Nani? Eh? Na sasa pika. Chris Brown yenyewe. Namara in damage. Don't you guys say Mali? What's wrong? Nipige picha badala hiyo. Najua ndio kazi yako. Nipige video. Si, mimi ni mwisho ama nataka paka hii penye natolewa mavi. Najua umejipiga. Nikose. It's over, it's over. There, inside there, inside there. Yeah. Hey.